ukiangalia jinsi tulivyo sisi Mount Elgon, tuna wenzetu ambao wapo Sebei na tuna mila sawa. Kwa hiyo ni hofu hata kwetu kwamba tunaweza kuwa sisi hapa Kenya tunajaribu kupigana na hili janga, lakini labda hatuelewi, tunaweza kuwa na cross border maybe FGM ambayo watu labda watoto wetu watakuwa na wanapelekwa kule. Ni subject to serikali kuweza kuingilia kati na kuangalia kwamba watoto wetu wanakuwa safe. Ni changamoto kwetu kweli kwamba tunafaa kupigana na hili janga, kwa sababu ya kuna uwezekano, tumeona Kuria watu wanatoka Hispania wanapelekwa Tanzania kwenda kukeketwa. Tumeona watu kutoka sehemu za Wajia wakipelekwa Somali kwenda kukeketwa, na pia medicalization. Wazee ambao walikuwa na enzi na kuchukulia mila hii kwamba ni ya dhamana zaidi, wanaona kwamba kidogo tumekengeuka, kwa sababu wanamsema kwamba mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo wanatuona sisi kama watumwa wa kuacha mila yetu, ambayo imekuwa ni vigumu sana kupigana na hili janga. Imetuletea madhara mengi. Watoto wetu wanaolewa mapema, wasichana wanaolewa mapema, hawapati masomo kwa njia inayofaa, inawaletea shida hasa wakati ambapo wanataka kujifungua. Mimi kama naibu wa chifu ninaunga mkono ya kwamba ukeketaji iweze kukomeshwa, kwa sababu mimi mwenyewe kama jamii ya Sabot tumeona madhara mengi kupitia mazoezi hizo. So ningependa kusema ya kwamba ninaomba jamii yangu kupitia masomo ambayo tumepata siku ya leo itakuwa ya manufaa katika maisha ya jamii yetu kama wasabot, ili waweze kuwacha ukeketaji.